Yesu, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Yesu inatembea, mafanikio makubwa ya Yesu yanaonekana. Anakubadilisha Yesu, unabadilishwa, anakubadilisha Yesu. Yesu anakubadilisha, Yesu anakubadilisha, Yesu anakubadilisha. Unafanana naye kwanza leo, unafanana na Yesu leo, unafanana naye, unafanana na Yesu, unafanana na Yesu kwanza leo. Sura ya kishetani kwa jina la Yesu, sura ya majini, sura ya mizimu kwa jina la Yesu, sura zote za kichawi za mashetani pamoja inamvua kuanzia leo, anafanana na Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, mimi nimeokolewa, mimi nimekombolewa. Kuanzia sasa niko huru. Nenda kawe huru kuanzia sasa. Mwambie ninavuta uhuru kutoka mbinguni. Ninaleta furaha kutoka mbinguni. Ninaleta amani kutoka mbinguni. Ninaleta maisha yangu kutoka mbinguni. Ninaleta afya yangu kutoka mbinguni. Simama binti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu imekusafisha. Damu ya Yesu imekusamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sema kila kifungo kilichokuwa kimenifunga nimefunguliwa. Niko mimi huru. Sina kifungo. Wala watoto wangu, wala maisha yangu. Piga Yesu makofi ya sana. Piga Yesu makofi ya sana. Haleluya. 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 Kila mmoja arudi kwenye mstari wake alipokuwa. Haleluya. Kila mmoja arudi kwenye nini? Kwenye mstari wake. Kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako. Pokea watoto wako. Kwa jina la Yesu. Uko huru. Haleluya. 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 Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga Mungu makofi ya shangwe. Amen. Piga Mungu makofi ya shangwe. Piga Mtakatifu makofi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe. Mwimbaji aje mbele kwa ajili ya matoleo ya sadaka, matoleo ya Mungu, na Mungu awabariki. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee kuwa katika uwepo. Wakati sasa ni matoleo, ambapo hapa mbele kwa wageni kuna sehemu hili ambapo ni kikumi chako ambacho unatoa sehemu hii, lakini pale ni katika sadaka shukrani. Basi wakangu karibu hapa ili tuweze tupe pamoja hapa za kumwambia Bwana akatolea kutolea. Steve on the beat. Steve on the